kea la matatizo yaliyotokea kwa wenzetu. Mimi ni Mheshimiwa Spika, ni waombe ndugu zetu au majirani zetu wa nchi za wenzetu majirani. Sisi wa Tanzania tuna amani yetu ya kutosha. Lakini wanapaswa kujua kabisa kwamba Tanzania ni nchi huru, nchi inayojitegemea. Masuala ya kuingilia uhuru wetu haiwahusu. Wao washughulikie matatizo yao. Sisi kama ni furaha yetu tutashughulikia wenyewe, kama ni matatizo yetu tutashughulikia wenyewe kama nchi. Wao hawapaswi kuingilia masuala ya Tanzania na kuleta chokochoko zao Tanzania. Kwa kweli hiki ni kitendo ambacho tunakilaani sana, na sisi wa Tanzania au wawakilishi wa Tanzania tunawaambia wasirudie tena. Na haswa wale wenzetu ambao pia wanafikia hatua hata ya kumtusi Mheshimiwa Rais wetu, wajue kwamba yule ndio kiongozi wa nchi yetu. Wanapomtusi Mheshimiwa Rais, wametutusi sisi wenyewe wa Tanzania. Wa Tanzania tushikamane ya kiuchumi. Mbona haya haya sasa Tanzania tunakwenda. Sisi tuseme tuko pamoja wa Tanzania, tuungane kwa pamoja, matatizo yetu tutayamaliza wenyewe, na mambo ya Tanzania tunayashughulikia wenyewe. Hatumhitaji mtu yoyote wa nchi ya jirani kuja kushughulikia matatizo ya Tanzania au kuendelea kuleta matatizo ndani ya Tanzania. Na tunawaambia wakae wakijua Tanzania ina majeshi ya kutosha, lakini Tanzania ni nchi ambayo iko imara. Wakituletea chokochoko, Mheshimiwa Rais akija akisimama akisema, wajue kabisa watakiona, na wasirudie tena kumtusi Mheshimiwa Rais. Mimi nishukuru sana.